Bila shaka yeyote ile, mpenzi mtazamaji wa MGN TV. Sasa hivi ni rasmi kwamba kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ameweza kutua katika huu uwanja wa Gusii Stadium. Ukijaribu kuangalia angani, mpenzi mtazamaji, mna ndege ambazo zinaendelea kutua moja baada ya jingine. Huyo ni kigogo Raila Amolo Odinga, ameweza kutua na ameandamanwa na viongozi mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti ambao wanamuunga mkono katika azima yake ya kuwania urais wa Agosti 9. Bila shaka yote, mpenzi mtazamaji, ameweza kuandamana na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Pia mpenzi mtazamaji, ukiangalia mna mbunge wa Suna East Junet Mohamed, pia kuna Simba Arati, mpenzi mtazamaji. Vile vile mpenzi mtazamaji, mna Sabina Chege, Francis Atwoli, Peter Kenneth na baadhi tu ya viongozi ambao, mpenzi mtazamaji, ambao wameandamana nao. Bila shaka mpenzi mtazamaji, bila shaka yote, sisi hapa tupo kwa ajili yako na tunahakikisha kwamba tunakuletea na kukupeperushia moja kwa moja live. Na kikubwa zaidi, mpenzi mtazamaji wa MGN Media, tunakuomba ukaweze kusubscribe, mpenzi mtazamaji, ndiposa watakapokuwa tena wanaanza shughuli yenyewe kuzungumza na wananchi, tutakuwa tunakuletea na kukupeperushia moja kwa moja live. Lakini kwa sasa nakutakia kila laheri na utulivu mwema, mpenzi mtazamaji. Sasa hivi ninakuacha mikononi mwa ndege, ukaweze kuzitazama jinsi ambavyo zinaendelea kuzuka na kutua katika eneo hili la Gusii Stadium. Kila laheri na kutakia wakati mwema. Tunasema Kenya mpya inawezekana. Ndivyo hali ilivyo, mpenzi mtazamaji. Ukiangalia hapo hivyo, mna ndege ambazo zinaendelea kutua. Huyu kiongozi, mpenzi mtazamaji, ameweza kuandamana na ndege nyingi sana, na watu wengi wanashangaa kivipi itakuwa vipi. Hebu tukasubirie tukaone ni kipi ambacho kitakuwa kinatendeka katika uwanja huu wa Gusii Stadium leo hii, kwa ajili ya kumalizia zile shughuli za kampeni zao. Ni harakati za mwisho wa kupiga kampeni. Bila shaka yote, mpenzi mtazamaji, zidi kutazama nasi na uende nasi hadi tamati. Leo ni leo, inawezekana. Ndio tu yao ambao walisema ni leo. Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Inawezekana. Hadi hii ngao na mdinzi. Leo ni leo. Tukane undugu. Inawezekana. Ukiwa umeandamana na viongozi mbalimbali wa kitaifa, akiwemo gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, miongoni mwa viongozi wengi. Wananchi, tunawaomba muweze kustaa tafadhali, karibu. Wananchi, tunaomba muendelee kusongea kwa karibu. Tayari ndege zetu zimetulia uwanjani. Tunaomba wananchi muendelee kusongea kwa karibu, tuweze kumlaki rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Daktari Injinia Raila Amolo Odinga. Tunaomba muweze kusongea kwa karibu ili tuanze ratiba yetu rasmi. Wananchi, tunawaomba muendelee kusongea kwa karibu ili tuanze ratiba yetu ya siku ya leo.
Baba tayari ameweza kufika maeneo haya na tutaanza mkutano rasmi. Vijana mtulie, tufungue kwa maombi. Tuweke mabango yote chini. Vijana kwa heshima tuweke mabango yote chini ili tuweze kuanza ratiba yetu rasmi. Vijana ambao mumebeba mabango, ninawaomba kwa heshima muweke mabango hayo chini. Tunataka kujiweka mbele ya Mwenyezi Mungu ili tuanze ratiba yetu. Asante. Sasa sote kwa pamoja tuweze kusimama kwa maombi na tuweze kutoa kofia zote ambazo sio rasmi. Tuweze kutoa kofia zote ambazo sio rasmi. Mwinjilisti tafadhali tuweke mbele ya Mungu.